Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mashekhe na viongozi katika kada mbalimbali, timu ya kazi, meza ya majaji, akina baba na akina mama kwa ujumla. Awali tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuteua sisi katika muda huu ndani ya eneo hili kuwa ni watu tuliokusanyika kwa ajili ya kitabu chake. Allah turehemu kwa kitabu hiki. Kwa dakika chache niseme aya mbili nikiwa na maana ya kitu kimoja. Allah Jalla Subhana alishajua watu watahitaji maisha mazuri, watahitaji nuru, rehma na baraka katika maisha yao ili waishi kwa amani na utulivu. Allah kawaandalia wanadamu vitu mbalimbali ambavyo hivyo wakivishika kwenye maisha yao yatabadilika, hali zao zitabadilika, nyumba zao zitabadilika kutoka katika sura isiyovutia na hatimaye kuwa katika sura yenye kuvutia. Katika vitu ambavyo Allah ametuandalia, na kwa bahati nzuri mabalozi wa maisha wapo akina mama, na ndiyo twatarajia watalipigania hili na kutusaidia. Allah ametupa kitabu cha Qur'an, akafanya talmih ili kuwataka watu wasafirishe akili, ishara, dokezo. Chukua 155 Al-An'am. Kwenye dokezo hili, baba, mama, mwalimu, tulichukulie kwa namna lilivyo, wala watu wasije wakaona kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani ni uradi au ni kwa sababu ya kutafuta zawadi fulani, bali ni chombo cha usafiri cha kuwahamisha watu kutoka katika duni hali kuwapeleka katika bora hali. 155 Al-An'am. Allah anasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. 155 Al-An'am. Mama ambaye una hamasa na furaha ya mwanao kumuona amehifadhi juzu 1, 2, 5, 10, hamisha akili kutoka katika hilo kufikiria atapata zawadi ya 10,000, 20 na kadhalika. Hamia katika kipande kilichokuwa muhimu zaidi. Kumbe Qur'ani inaleta baraka kwenye nyumba zetu. Wakati watu wanaona familia zao hazina baraka, hazina nuru, ukoo unazalisha wahuni, ukoo unazalisha watoto wasiosikia. Kumbe vita kuu moja katika suluhisho ni kupambana kuingiza Qur'ani kwenye nyumba zetu. Wahadha kitabun, angalia vocabulary alizozitumia Mungu.
ametumia lugha ya kitabun, si kwa sababu ya habari, ameitumia kwa sababu ya tafkhim na taadhim. Na hiki ni kitabu cha aina yake. Wa hadha kitabun adhimun fakhimun, na hiki ni kitabu cha aina yake. Anzalnahu, baada ya kuijua Qur'ani ni kitabu, ongeza doti ya pili, si kitabu ambacho kimetengenezwa na wataalamu, si kitabu ambacho kimetengenezwa kimebuniwa kwenye mabunge. Allah kwanza anakipa sifa hicho kitabu chenyewe. Sifa ya kitabu hiki, Allah anasema anzalnahu, tumekiteremsha. Kwa hiyo kwanza ujue, mwanao unapomsomesha Qur'ani, tafsiri yake ni kwamba unamsomesha teremsho la Allah, haumsomeshi gazeti la Mzalendo, Mwanasport na kadhalika. Ni uteremsho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Doti ya tatu ambayo ndiyo main point, mubarakun, kitabu cha Qur'ani ni kitabu chenye kubarikiwa. Maana yake atakayeshika Qur'ani ni lazima atabarikiwa. Na laiti kama mtu wa Qur'ani kikweli kweli hajielewi kwenye maisha, anatakiwa arudi nyuma, atazame wapi kakwama, kwa sababu siri ya Qur'ani moja, kitabu kimebarikiwa. Mwenye kuishika Qur'ani lazima atakuwa amebarikiwa. Wapi umekwama? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, ni kitabu kilichobarikiwa. Tusiwahamishe watoto hawa kutoka kwenye maisha yao haya ya kubarikiwa. Muangalie mtoto ana miaka 7, ana miaka 8, 10, 12 mpaka 15, tuambiwa kahifadhi juzu 10, juzu 20. Si jambo la kawaida. Wewe mtu mzima unahangaika na fikra zako kutafuta juzu moja walau ya kwenda kutambia msikitini kwako watu wakuone kiboko, lakini huyu ana juzu 10, ana 15, ana 20, na anakwenda nayo tokea chini. Man shabba ala shay'in shaba alayh. Tunatarajia mtoto huyu atazeeka hivyo hivyo katika maisha ya Qur'ani. Tusiwatoe tukawapeleka katika mazingira sio. Wakati serikali inahitaji raia wema, lakini wanajisahau kidogo serikali, na hili tunawakumbusha. Kuna mashule hayafundishi dini, na dini ndiyo inayotengeneza raia wema. Wanakwenda katika mashule wanasoma secular, basi watoto wanatoka alfajiri wanarudi usiku. Hatuwezi tukapata maadili bora, hatuwezi kupata raia bora. Ni lazima wafinyangwe na kitabu cha Mungu kilichobarikiwa. Angalia doti namba 4. Allah akasema fattaku. Kasema fattaku, akusema fattakullah. Na makusudio ya hapa sio Allah, makusudio ya hapa ni Qur'ani. Fattaku ay fattakuhu al-Qur'an. Iheshimuni Qur'an, kitabu kilichobarikiwa. Allah anatoa agizo, tunatakiwa kitabu hiki tukiheshimu, tukienzi, kwa sababu ndiyo suluhu ya maisha. Doti namba 5, Allah anafunga kwenye aya 155 Al-An'am, la'allakum turhamun. Maana yake ni kwamba kuiheshimu Qur'ani, kuithamini Qur'ani, maana yake maisha yenu yanakuwa ni maisha ya rehma. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatakuzungukeni kwenye maisha. Huruma wa Mungu haupo kwa sababu watu hawaiheshimu Qur'ani. Qur'ani tumeibakisha kuwa ni kitabu cha kuhitimishia tu mfungo 3. Watu wameikusanya Qur'ani, wameweka juu ya dari, wanasubiri mfungo 3 wateremshe wahitimishe. Kumbe ni Qur'ani ni kitabu ambacho kinatakiwa kizunguke maisha ya watu.
asubuhi yetu Qur'ani, mchana wetu Qur'ani, jioni yetu Qur'ani, usiku wetu Qur'ani. Huku ndio kujenga taifa bora. Niwaombe basi wazazi na walezi na hasa mabalozi wa maisha, akina mama na walimu wenzangu wa Qur'ani kwa ujumla, tutoe usiriasi wa kipekee kuhusiana na kitabu cha Qur'ani. Wenzetu nchi mbalimbali wametutangulia muda mrefu katika kuhifadhi Qur'ani, lakini sisi tumechelewa. Ndiyo tumeanza, tuna miaka 20-25, lakini wenzetu wana zaidi ya miaka 1000 wanaishi na kitabu cha Qur'ani. Baba, kwa nini ndani ya nyumba yako hamna Qur'ani? Utamaliza zinguo. Hata wenyeji nyumba isiyokuwa na Qur'ani ndio wanaichezea zaidi. Nikisema wenyeji, jilazimishe kuelewa, nyumba ambayo haisomwi Qur'ani, wenyeji ndio wanaichezea sana. Weka Qur'ani katika nyumba yako, hata kama ukukusudia usome kwa maana ya kinga, lakini kitendo tu cha kusoma Qur'ani ndani ya nyumba hiyo, nyumba inalindwa. Na wala usiadaike ukahangaika ukazungusha vichwa vya mbuzi, vichwa vya kuku. Isomwe tu Qur'ani. Mara nyingi hupenda kusema mbuzi akiwa mzima hamlindi mtu, vipi kichwa kitupu? Wala usiadaike, iweke Qur'ani kwenye nyumba yako. Inawezekana wenyeji wakaja kwenye nyumba wakaamini wanamsumbua Sheikh Mbwera, kumbe Allah kwa fadhila zake, kwa sababu ya nyumba ya Qur'ani, Sheikh Mbwera kamweka pembeni, kawakabidhi kinu, wanahangaika nacho. Wanaamini huyu ndiye Sheikh Mbwera, kumbe kinu. Na hilo linawezekana, na Allah ametolea mfano katika Qur'ani alipoamua, walipomfuata Mtume Isa wakamkamata, wenyewe wanaamini hivyo, wenyewe wanaamini walimsurubu, lakini Qur'ani inakataa, hapana, Mungu aliwapa kitu kingine wakahangaika nacho. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Isa hawakumuua, Isa hawakumsulubu, walifananishiwa tu, walipewa picha ya Isa lakini siye. Kwa nini we mtu wa Qur'ani watu wasije wakahangaika na kitabu cha historia? Wamechukua kitabu cha historia, wanasema ndio wanamtesa fulani, kumbe mwenyewe muhusika Mungu kamweka pale. Asubuhi unaamka uko fiti. Kwa hiyo sitaki kuwachosha watu, wana hamu ya kusikia matokeo ya watoto zetu. Ichukueni Qur'ani iwe itakavyokuwa. Ni jambo la kusikitisha leo unamkuta Muislamu babu hajui Qur'ani, bibi hajui Qur'ani, baba hajui Qur'ani, mama hajui Qur'ani, mjomba hana Qur'ani, shangazi hana Qur'ani, mtoto hana Qur'ani, nyumba mzima haina Qur'ani, lakini wanajiita Waislamu. Kucha kutwa wanahangaika kutafuta yes no. Ni jambo la msingi sana kusoma secular, lakini secular kama haina Qur'ani, secular hiyo hailelewi vizuri na hailindwi vizuri. Lakini nifunge maneno yangu, naomba munisamehe, sitaji mtu jina. Angalieni hata kwenye serikali zenu, viongozi waliokuwa na Qur'ani munawaona wana utofauti na wale wasiokuwa na Qur'ani. Huruma yao, sema yao, tazama yao. Mtu asiyekuwa na Qur'ani anaamini kila kosa linahitaji adhabu. Asiye na Qur'ani ukimpa cheo, kama alikuwa ni askari, kila kukicha atafanya kazi ya kufunga watu. Lakini aliye na Qur'ani anarudi katika Qur'ani, inamshika, anaona ndani ya Qur'ani kuna kitu kinaitwa msamaha. Wa intafu watasfahu watafiru fa inna Allaha ghafur. Anaiona hii, anakuwa mwepesi wa kusamehe, na badala yake anawaweka watu kikao, anawapa nasaha. Kwa nini? Moyo wake unamsuta. Ukatili sio uongozi, ubabe sio uongozi. Nani anaweza kufinyangwa akarejeshwa akawa mpole na mtifu, akawa na huruma wa raia zake, kama hajalelewa katika maisha ya Qur'ani,
hawezi kuthamini watu na kujua kuna kukosea. Yeye anaamini kwamba mwanadamu anatakiwa apatie kila siku, huku akisahau na yeye mwenyewe pia huwa anakosea. Anakuwa hodari wa kuadhibu wenziwe na yeye huku anakosea. Na kuombeni tutengeneze taifa bora, tutengeneze viongozi bora, tutengeneze wazazi bora, tutengeneze walezi bora kwa kuwarithisha kitabu cha Allah Al-Qur'an. 29 Sad ilirudia maneno haya. Nitachukua kiduchu tu. 29 Sad ilichukua maneno haya. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. 29 Sad, Mungu amerudia tena. Kitabun ay hadha kitabun, hiki kitabu cha Qur'an, kitabu cha Qur'an. Anzalnahu ilaika, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si kitabu cha kawaida. Mubarakun, ili kitabu hiki kikiwa ni chenye kubarikiwa. Nini target ya kitabu cha Qur'an? Liyadabbaru ayati, kuna tadabbur. Qur'ani inahitaji tafakkur, tadhakkur na tadabbur. Sasa hapa Allah anasema liyadabbaru ayati, ili wapate kusafiri na aya za Qur'ani. Yani aya moja ndani ya Qur'ani ukitulia nayo ukasafirisha akili, unaweza kwenda kusoma vitu 100. Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia mirathi na migao yake, watu wakaichukua aya wakaiacha katika mirathi. Kumbe safiri nayo zaidi. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Acha huko katika mirathi, rejeshe katika mfumo wa kawaida. Huyu raia na huyu mfanyakazi mwenzio, wewe ulipokuwa na cheo, acha kuwaendesha wenzio kama punda. Uwezi kujua katika hawa ukisharudi uraiani, kazi umestaafu, nani atakayekwenda kukusaidia. Usibakishe kwenye mirathi, irejeshe katika mfumo wa kawaida. Wewe leo na mtoto wa kufikia dada yangu, shangazi yangu, unamtesa. You never know mtoto huyu baadaye atakuja kuwa nani. Utaona haya, huyu ndo atakayekuja kukusaidia. Abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Wewe ni IGP, lakini usije ukadhani utakuwa IGP mpaka kiyama. Utastaafu, utarudi uraiani. Uliishi vipi na wenzio? Uwezi kujua nani anakwenda kukusaidia. Haya ndiyo maisha ya Qur'ani. Ukisoma Qur'ani unaelewa inakutaka uweje. Unakuwa mtu wa kawaida, unakuwa mtu wa jamii, wala unati. Na ukimuona mtu pesa alizo nazo zinamuendesha, hajaielewa Qur'ani, hajaisoma Qur'ani. Aliyesoma Qur'ani pesa hazimuendeshi, yeye anaziendesha pesa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufungue ufahamu wetu.